Mbunge mwakilishi wanawake kwenye kaunti ya Nairobi Esther Pasaris ameomba Wakenya kuwa tayari kuteseka kidogo kabla ya kufurahia mazao ya maendeleo ya serikali ya Rais William Ruto. Esther Pasaris ameongea haya huko kaunti ya Nairobi huku akitetea mswada wa fedha wa mwaka huu. Mbunge huyu amesisitiza kuwa ni lazima Wakenya walipe ushuru kwa ajili ya maendeleo. Esther Pasaris vilevile ametetea nyongeza ya ushuru inayopendekezwa na mswada wa fedha wa mwaka huu akidai kuwa nyongeza hiyo italeta maendeleo nchini. Hii leo wabunge wanatarajiwa kujadili na kupigia kura mswada wa fedha wa mwaka huu kwenye bunge la kitaifa.